raps in Portuguese and English. He is the one and the only Lay Lizzy. Let's check him out. Young Nino Brown 258. Yep. You know what I'm saying? My name is Lay Lizzy, aka Young Nino Brown. My baby's got the blues, so get up on your feet right now. Take it up, Keith. Wow. I feel good. I feel good. Do the now push, y'all. Sauti ya Kenya 92.9. Hii ni KBC Radio Taifa. kila kitu maishani kina sauti yaleta furaha. Radio. Sauti ya elimisha yahimiza yatuleta pamoja. Sauti ya Kenya Radio Taifa. Sauti ya Kenya. Coronavirus disease is now spreading within counties in Kenya, from person to person through contact with droplets when an uninfected person speaks, coughs or sneezes, or through touching contaminated surfaces and objects. Anybody with a weakened body immunity has a greater risk of contracting coronavirus disease. People living with pre-existing medical conditions such as HIV, cancer, TB, diabetes among others must adhere to their treatment to strengthen immunity and therefore should ensure they have a constant supply of necessary medicines. Contact your clinic or health facility for information on how to access treatment. Help others within your network to access adequate supply of essential medicines. Ensure that you remain connected with your local networks for any support and follow the medical guidelines provided by your health facility to prevent coronavirus. Remember to stay updated with information on coronavirus using only trusted reliable channels. For more information on COVID-19, call 719 or dial *719#. COVID-19 is preventable. Protect yourself, your family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. Ni mimi. Ulitoa pikipiki? Mulitani sitaomoka. Ni yako. Hii nduzi ni yangu. Niliwahi pale Quickbit. Quickbit? Quickbit imekuja kusaidia wananchi kama sisi. Nilinunua 399 shillings juu nilikuwa the lowest unique bidder. 399 shillings. Quickbit shilingi moja unaweza nunua pizza. Shilingi mbili unaweza nunua microwave. Shilingi tano unaweza nunua hata gari. So tupeleke huko hata mtu aende huko. Jiunga na Quickbit ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bidi yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16. Kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bidi yako pia kwenye www.quickbit.co.ke. Kumbuka, bidi ya chini zaidi ya kipekee ndio ununua. Quickbit, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Na mtazamaji, leo ni tarehe 29 Machi mwaka 2021 na tunaingia katika wiki ya Pasaka mtazamaji, lakini taarifa za COVID-19 si nzuri sana. Nitakuwa nakueleza changamoto ambayo imeibuka na imetajwa leo na waziri wa afya ambaye ni Mutahi Kagwe, na kando na hayo nitakueleza vile ambavyo lockdown ya baadhi ya counties kama ilivyotangazwa na rais inavyoendelea. Lakini kando na hayo, tukiangazia upande wa spoti mtazamaji, ni kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars sasa hivi tunapozungumza mechi dhidi ya Togo, yani kati ya Harambee Stars na Togo imeanza sasa hivi uko Togo, na kwa hivyo darubini inapoendelea nitakuwa nakufahamisha mechi yenyewe inakwenda namna gani. Ni baadhi ya masuala ambayo tumekuandalia leo katika darubini ya Channel 1. Popote ulipo, andamana nami sako kwa bako hadi tamati, lakini kwanza vionja habari. We have got about 20,000 oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. Now, these cylinders are required back to the industry immediately. Waziri wa afya Mutahi Kagwe aonya kuwa nchi hii inakumbwa na upungufu wa mitungi ya hewa ya oksijeni, akisema hali hiyo huenda ikalemaza vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Idara ya mahakama yasitisha kwa muda shughuli zake kwenye kaunti za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru. The few teachers who are still bent on causing problems, we may have to go public and actually deal with them during the examination process. Na waziri wa elimu Profesa George Magoha aonya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya walimu watakaopatikana wakijaribu kuvuruga mitihani inayoendelea ya kitaifa ya kidato cha 4. Popote ulipo mtazamaji, karibu ili nikupe darubini kamili. Naitwa Boni Musambi na mtangazaji wangu wa ishara anaitwa Byron Abuli. Unaweza kunifuata katika Twitter @KBC Channel 1 na @Boni Musambi ili uweze kunieleza unavyohisi kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo nitakuletea. Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu. Waziri wa afya Mutahi Kagwe ameonya kuwa nchi hii inakumbwa na upungufu wa mitungi ya hewa ya oksijeni, akisema hali hiyo huenda ikalemaza vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kagwe sasa ametoa wito kwa wale walio na mitungi hiyo manyumbani mwao kwa sababu mbalimbali kuirejesha mara moja kwa taasisi za afya ili kuwasaidia wale wanaohitaji. Tangazo hilo linajiri huku maambukizi ya korona yakifikia kiwango cha 26.6 huku wagonjwa 8 wakifariki. Ben Chumba anatusimulia zaidi. Katika juhudi za kuhakikisha kwamba kuna hewa ya kutosha ya oxygen inayohitajika na wagonjwa wa COVID-19, waziri wa afya Mutahi Kagwe sasa ametoa wito kwa wale walio na mitungi ya hewa hiyo kuisalimisha mara moja. We have got about 20,000 oxygen cylinders that are out there in people's homes, that are in hospitals and other institutions. Now, these cylinders are required back to the industry immediately, and we are appealing to anybody who is holding oxygen cylinders to immediately return them so that the companies can be able to use them to supply oxygen to our hospitals. Kagwe alionya kuwa vita dhidi ya ugonjwa huo huenda vikalemazwa huku mahitaji ya hewa ya oxygen yakiongezeka hadi tani 810 kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wa COVID-19. Last year, the total production and requirement for the industry was about 410 tons. That quickly went up around January to about 560 tons. We are now heading for a demand of double what we started at 410 at 880 tons. So where the situation at the moment is such that the industry is completely stretched. And if we go any further than that, then some immediate steps will have to be taken. Huku baadhi ya taasisi za kimatibabu zikitumia mtungi moja wa hewa hiyo kuhudumia mgonjwa mmoja badala ya kutumia mtungi moja kwa hudumia wagonjwa kadhaa, Wizara ya Afya imesema inashirikiana na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa kuna viwanda vya kutosha nchini kutayarisha hewa hiyo ya oxygen.
We are asking our facilities, both county facilities as well as national government facilities, to fast track the piping of oxygen to bed outlets so that we can be able to use some of those cylinders for industry, and we can also begin to fill some of them. Wito huu unajiri huku Wakenya wengine 902 wakiambukizwa ugonjwa huo kutoka sampuli 3395 zilizopimwa katika muda wa saa 24, hii ikiwa ongezeko la asilimia 26.6. Wagonjwa wengine 18 pia wameripotiwa kufariki, huku wengine 137 wakiendelea kuhudumiwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1. Tukishikilia uzi huo wa COVID-19 ni kwamba kamati ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huko Mombasa imetangaza hatua mpya zitakazotekelezwa kwa pamoja na maagizo ya Wizara ya Afya ya kuzuia msambao wa virusi vya korona katika mji huo wa Pwani kufuatia kukithiri kwa maambukizi ya virusi hivyo. Kamati hiyo ikiongozwa na naibu gavana wa Mombasa Michael Kingi pamoja na naibu kamishna wa kaunti huko Mombasa Mvita Bernard Monari imeagiza kwamba takriban 50% ya abiria wa feri kutumia daraja la watu la Likoni, kufungwa kwa madarasa yote pamoja na kuzinduliwa kwa vituo vya kuwapima wanaoingia nchini kwenye maeneo ya mipaka kupitia Mombasa, mbali na kuwasilisha stakabadhi za kubaini hawana ugonjwa wa COVID-19. That the scheduling will be right on point. We will have specific times in the morning and in the evening when the bridge is going to go open for usage by the people of Mombasa. So that is there. So during that time, when that scheduled time is there, all the people who want to cross will be directed towards the footbridge. That's the only time which now they'll be using the bridge. Any other time in between, then they can use the ferry. Sensitization to be done by religious leaders with the support by the public health team. That is on matters pertaining congregations in mosques and churches. Also, we have agreed and proposed closure of madrasas and Sunday schools with the immediate effect. That is, immediate effect is as at now going ahead. Idara ya mahakama imesitisha kwa muda shughuli zake kwenye kaunti za Nairobi, Machakos, Kajiado na Kiambu pamoja na Nakuru. Hii ni kufuatia maagizo mapya ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 yaliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta tarehe 26 mwezi huu, ambayo yalipiga marufuku usafiri wa kuingia na kuondoka kwenye maeneo hayo. Na kwa hivyo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu pia ameagiza mahakama zote kuchukua hatua makhsusi za kuzuia msambao wa virusi vya korona. Kesi ambazo maamuzi yake yalikuwa yakitarajiwa wakati huu yatatolewa kwa njia ya video. Kufuatia maagizo mapya ya kukabiliana na msambao wa virusi vya korona yaliyotolewa kufuatia kukithiri kwa maambukizi hayo, idara ya mahakama imetangaza kufungwa kwa muda kwa mahakama zote, jopo kazi na sajili zote kwenye kaunti 5 za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru. Shughuli zote za mahakama zitaendeshwa kwa njia ya video. Masuala yote ya uhalifu, rufaa na kesi za dharura yatashughulikiwa kupitia njia ya video kwenye mahakama za kaunti hizo 5. Kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu aliagiza visa vyovyote za kuzuka kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika idara ya mahakama viripotiwe mara moja kwa msajili mkuu wa idara ya mahakama. Maagizo hayo hayakutarajiwa na wengi katika mahakama za Milimani hii leo asubuhi. Maafisa wa idara ya mahakama waliwaagiza wengi kurejea nyumbani na kusubiri mwelekeo kupitia mtandao wa idara hiyo. Hatufanyi kesi yoyote hapa ndani kwa court building. Kwa hivyo itabidi urudi kwa police station kule ambako utakuwa tayari wako na link ya koti, na tutalink nao alafu tufanye hiyo kesi ukikuwa huko kwa police station na sisi tukikuwa hapa. Ben Troy Njue, Darubini ya Channel 1. Polisi huko Thika katika kaunti ya Kiambu walikuwa na wakati mgumu kukabiliana na wahudumu wa bodaboda
waliokuwa wakiwasafirisha abiria kupitia njia za mkato kwenye mashamba na vichaka hadi kaunti ya Murang'a. Wahudumu hao wa bodaboda wanasemekana kuongeza nauli maradufu katika juhudi za kujifaidisha kutoka kwa abiria hao waliotaka kuingia katika maeneo yaliyofungwa kutokana na kukithiri kwa maambukizi ya virusi vya korona. Wakati huo huo, ilikuwa afueni kwa wasafiri kwenye barabara kuu ya kati ya Nairobi kuelekea Machakos baada ya polisi kuwaruhusu kuendelea na safari zao baada ya saa 2 usiku kufuatia ajali iliyotokea na kusababisha msongamano wa magari. Polisi waliokuwa wakishika doria kwenye kizuizi cha barabarani kwenye barabara kuu kati ya Nairobi, Thika na Murang'a walazimika kutumia kila mbinu kuwazuia wahudumu wa bodaboda waliokuwa wakikiuka maagizo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 kwa kuwasafirisha watu kutoka maeneo yaliyowekwa marufuku ya usafiri ya Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Nakuru hadi maeneo mengine. Na kutoka upande wa Murang'a naelekea huko upande wa Wetaidia, naenda kuangalia kashamba kangu. Juu naona kitabu kufunguliwe, hiyo kashamba itapotelea, na ndio natoaga chakula yangu. Nitarudi juu ni kupada kidogo na kurudi. Wahudumu hao wa bodaboda kwenye kaunti za Kiambu na Murang'a wanasemekana kutumia kila mbinu kukiuka maagizo hayo. Kwetu ni hapa tu karibu, mimi nafanyia Thika town kazi. Alafu kufika pale niliulizwa maswali na maaskari, kaambia mimi kwetu ni hapa, niingia Thika town, akada study, niambia wewe ingia tu. Polisi walisema watafanya kila wawezalo kukabiliana na wahudumu hao. Wakati huo huo, polisi katika kaunti ya Machakos wameonya umma dhidi ya ukiukaji wa maagizo mapya ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kamishna wa kaunti ya Machakos Fredrick Ndunga amesema mikakati imewekwa kuzuia watu kuingia na kutoka katika kaunti 5 zilizowekewa marufuku ya usafiri. Na kwa wale ambao wanajaribu kupenyeza kupitia zile panya routes, tumeshaweka askari wengine hata kwa miguu, wengine hata kwa pikipiki. Kwa hivyo patrols ni nyingi, kando na hizi roadblocks 10 tutaweka patrols. Mahali ambapo pako notorious kwa panya routes, tutaweka hapo askari. Alisema hayo baada ya maafisa wa kitengo cha polisi cha Rapid Deployment huko Katumani kwenye barabara kuu kati ya Nairobi na Machakos kulazimika kuwaruhusu abiria kuendelea na safari zao kufuatia ajali kwenye barabara hiyo. Vizuizi vingine vimewekwa huko Katua kati ya Machakos na Wote, huko Kali kati ya Machakos na Mboni, na huko kwa Mutisia kwenye barabara kati ya Kimutwa na kwa Mutisia. Irene Mchuma Udim, Darubini ya Channel 1. Maoni mengi ambayo yanazidi kutolewa katika Twitter, mtazamaji, ni Wakenya mbalimbali ambao wanatoa wito kwa wenzao waweze kuzingatia sheria ambazo zimewekwa za kupambana na COVID-19. Maoni kama haya yametolewa na Dikok Nyaoko kutoka Kisii. Anasema kwamba jamani, wakati wa kafyu ukifika tuingie kwa nyumba. Ngeno Isaya pia anasema vivyo hivyo akiwa maeneo ya Ridgeways hapa Nairobi, pamoja na Peter_Nyang'ao katika Twitter. Kama unaendelea kutazama Darubini na ungependa kusema jambo kuhusu taarifa zetu, una tweet @KBC Channel 1 na @Boni Musambi, na nitakuwa naangalia maoni yako. Tunarejea hivyo punde. Ili kupata skiza tune hii lazima nishike kwa simu yako, bonyeza *811 *962 hash. Lazima nishike mapema. Nisiposhika hii simu mapema utakasirika. Unajua mimi nikiwa mtu ya marathon najua niko na experience kabisa. Niko na experience. If you don't hurry, you will not break the record. Okay, wacha nishike hii simu. Ili kupata skiza tune hii bonyeza *811 *962 hash *811 *962 hash. Tonight on KBC Channel 1. Nenda kusoma, amemaliza masomo, amerudi nyumbani. Hii ni nini? That's not me. I'm Joro. Joro. Like there's a deep tone between the jaw and the roll. Joro. Joro. Come on. Yaani hizo pesa zangu kusomesha ndio kuniletea unkuja mabadiliko mpaka kimila. Yako ngwa peleka kwa kitabu. Hai. Kwani maliwaza? Mikono zetu zinanuka kama nini? Wow, amazing, sorry. Kwa sababu ni nkodi yako hizi simama kinywa chai halisi wewe umekaa. Ni ungwana.
Karibu tena kwenye darubini ya Channel 1 awamu ya mwisho. Kwa sasa nafahamishwa kwamba bado ni 0-0 kati ya Harambee Stars na timu ya taifa ya Togo, mechi ambayo haitakuwa na maana yoyote kwa Harambee Stars kwa vile tayari wameshabanduliwa katika mechi za kufuzu au kinyang'anyiro cha kuwania kombe la taifa bingwa barani Afrika. Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amesema atashawishi wadau tofauti kusaidia Wakenya wasiojiweza walioathirika na changamoto za tandavu ya korona. Kama hatua ya mwanzo, Mutua ameondoa ada tofauti zinazotozwa wafanyabiashara katika kaunti hiyo mara moja, kwenye hatua aliyosema itasaidia wanyonge kujipatia mkate wa kila siku. Serikali ya kaunti ya Machakos imesitisha ulipaji wa ada tofauti zinazolipwa kwa serikali hiyo hadi tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Mambo 10. Moja, 100% waiver of interest and penalties of land rates for a period of 45 days up to 15th of May 2021. Kaunti hiyo pia imeondolea mbali ada ya ziada kwa wamiliki ardhi katika sehemu za mijini waliochelewa kulipa ada. Wafanyabiashara wa mboga na matunda na waendesha bodaboda kwa sasa hawatalipa chochote, huku ada za leseni za biashara zikipunguzwa kwa 50%. Tunapunguza yale malipo ya mama mboga wakiuza kwenye soko zetu zote za Machakos, hawalipi hata kitu. Hiyo tumeondoa kabisa. Wa bodaboda operators hakuna kulipa jambo lolote, wafanye kazi bila kulipa any fees. Hizo pesa waweke kwa mfuko wasaidie familia zao. Mtu amesema amechukua hatua hiyo kama mfano kwa wengine kufuata mkondo kuwasaidia wanyonge. Wakati huo Gavana Mutua ametoa wito kwa serikali za kaunti zingine na ile ya kitaifa kufuata mkondo huo na kupunguza ada kama vile ya stima kama mojawapo wa njia za kuwapunguzia mzigo wa Kenya. Kama vile ulivyofanya pale awali ukasema ya kwamba watu ambao wajalipa stima, wamechelewa kulipa stima, wasikatiwe stima. Naomba tafadhali tusikatiwe stima. Kwa Embu, gavana wa kaunti hiyo Martin Wambora ameondolea mbali malipo ya ziada ya ardhi katika sehemu za mijini na ada za leseni za biashara kwa kinga wakazi dhidi ya changamoto za tandavu ya korona. Waziri wa elimu Profesa George Magoha ameonya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya walimu watakaopatikana wakijaribu kuvuruga mtihani unaoendelea wa kitaifa wa kidato cha 4. Profesa Magoha aliyekuwa katika kaunti ya Murang'a kusimamia kufunguliwa kwa makasha ya vifaa vya mitihani alizungumzia kisa ambapo mwalimu mmoja mkuu katika eneo la magharibi mwa nchi aliwazuia walimu wa eneo hilo kuingia shuleni humo na kuwaleta wengine kutoka nje. Mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE uliingia katika siku yake ya pili leo, huku watahiniwa wakifanya mtihani wa hisabati mwendo wa saa 2 asubuhi ukifuatiwa na ule wa kemia kuanzia saa 5:30 asubuhi. Wizara ya Elimu imesema kuwa kundi la wachunguzi limekuwa likichunguza shule moja katika eneo la magharibi ya nchi ambako walimu wakazi walikataliwa kwenye shule moja ili kuwezesha kupelekwa kwa walimu kutoka nje. The principal has already moved teachers out of the compound and is getting the experts to come and sit exams for the children and smuggle the exams back to the classroom. Let this serve as a warning to that principal. He should actually be ashamed of himself. It's a very good school. I think the children have always done well, and there is no reason why he should try to do that type of thing. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema kuwa wanafunzi wanafaa kudhihirisha uwezo wao halisi badala ya kusaidiwa kudanganya kwenye mitihani. The few teachers who are still bent on causing problems, we may have to go public and actually deal with them during the examination process if they do not stop the nonsense that they are doing. There is not going to be any cheating. I want to assure you this, because the officers that we are having, the center managers, the security team, have played in the past. They have carried out this exercise, and that is exactly what I've reminded them. Na katika kaunti ya Nairobi, afisa mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Masharia aliyesimamia usambazaji wa vifaa vya mitihani katika kaunti hiyo amelalamikia idadi ndogo ya walimu wanaopata chanjo dhidi ya COVID-19 nchini. Of course, I'm expecting the principals of secondary schools are a bit
taken up right now because of what the exercise they are doing. But I'm urging all the 92,850 teachers, especially now those ones who are free and at home and are not involved in this exercise, and also the 16,500 teachers who are 50 and above also in the international and private schools. We are urging them to take. And like I'm saying, the uptake now is going a bit higher, but we can do better. Jumla ya watahiniwa 751,150 wanafanya mtihani huo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1. Katika biashara ni kwamba benki ya Equity imetangaza faida ya shilingi bilioni 19.79 wakati wa kipindi cha mwaka wa 2020, ikiwa ni faida iliyopungua kwa asilimia 11.6 iliyotokana na kuongezeka kwa mikopo isiyolipwa. Benki hiyo imesema kiwango cha mikopo ambayo haikulipwa ipasavyo kiliongezeka kwa asilimia 63.7 hadi shilingi bilioni 59.39, hali iliyolazimu benki hiyo kuongeza kiwango cha fedha za kusimamia mikopo isiyolipwa mara 5 zaidi hadi shilingi bilioni 26.63, na hivyo kuathiri kiwango cha riba kwa mikopo. Benki hiyo kwa mwaka wa pili mfululizo haijatangaza mgao wa faida kwa washikadau wake. Kwa taarifa hii na nyingine kwa kina ni kwenye sehemu yetu ya mseto wa biashara. Benki ya Equity imeratibu upya ulipaji mikopo ya shilingi bilioni 171 iliyotoa kwa wateja wake, ikiwa ni asilimia 32 ya jumla ya mikopo iliyotoa kutokana na athari za ugonjwa wa COVID-19 kwa uchumi. Tandavu ya corona ikilaumiwa kwa kuongeza kiwango cha mikopo isiyolipwa hadi shilingi bilioni 59.39 katika benki hiyo kutoka shilingi bilioni 36.27 mwaka uliotangulia, ikiwa ni ongezeko la asilimia 63.7. Ni hatua iliyosababisha benki hiyo kuongeza kiwango cha fedha za kukimu hasara ya mikopo iliyolipwa kutoka shilingi bilioni 5.3 hadi shilingi bilioni 26.63, na hivyo kuathiri kiwango cha mapato ya mikopo kwa asilimia 11.6 hadi shilingi bilioni 19.79. We are glad that by the end of the year, out of the 171 billion shillings that we accommodated, 40 billion had normalized and we are paying back their loans as usual. Wakati huo kiwango cha mikopo isiyolipwa ipasavyo katika benki ya NCBA kimeongezeka kwa asilimia 19 na kufika bilioni 40. Ni hali iliyolazimu benki hiyo kuwekeza katika fedha za kukimu mikopo isiyolipwa mara 3 zaidi hadi shilingi bilioni 20.44 na kuathiri kiwango cha riba. Licha ya kupungua kwa pato lake la mwaka, benki hiyo imependekeza mgao wa senti 50 kwa kila hisa. 2020, as you know, was also a very challenging year, thanks to COVID-19 and the effect it has had on health, as well as on the broader economy. For 2020, the group delivered a profit after tax of 4.6 billion, down 42% year over year. This number, whereas sounds low, it's in line with the performance that we have seen with the industry. Kwingineko, benki ya Standard Chartered imetoa ufadhili wa shilingi milioni 329 kwa kampuni ya Devki, ikiwa ni mojawapo wa mpango wake wa kufadhili biashara kufuatia changamoto ya tandavu ya corona. Kampuni ya Devki imetumia baadhi ya fedha hizo katika utoaji mitungi ya gesi ya oksijeni kwa hospitali tofauti nchini zinazotoa huduma kwa wagonjwa wa COVID-19. Our confidence level is gone 10 times for the group to work with Standard Chartered Bank by just seeing that good gesture in that difficult time that we will give you $3 million at very minimum rate, which I don't think so even in anybody can get it in the, outside Kenya, also in the foreign country. Na hatimaye mkataba ushirikiano wa shilingi bilioni 10.8 baina ya kampuni za Jubilee Holdings na Allianz umetajwa kama mkataba bora zaidi wa mwaka 2020 katika kanda ya Afrika Mashariki. Mkataba huo uliotangazwa mwezi Septemba mwaka jana uliwezesha Allianz kutoa haki za kudhibiti biashara ya utoaji bima nchini Kenya, Tanzania na Uganda, na pia utoaji bima kwa muda nchini Burundi na Mauritius.
Si kabla ya spoti, mtazamaji, ni taarifa ya tanzia ambapo marehemu Sarah Obama atazikwa kesho nyumbani kwake huko Kogelo, kaunti ya Siaya. Sarah Obama ambaye ni nyanyake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama aliaga dunia mapema leo katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu akiwa na umri wa miaka 99. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi waliotuma rambirambi zao kwa familia na marafiki kufuatia kifo cha mama Sarah Obama. Wycliffe Okech na taarifa kamili. Maandalizi ya mazishi yanaendelea nyumbani kwake marehemu Sarah Obama yatakayoandaliwa kesho. Sarah Obama aliaga dunia mapema leo katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Alikuwa na umri wa miaka 99. Mwenyekiti wa chama cha Waislamu huko Kisumu, Sheikh Musa Ismail, ambaye pia ni msemaji wa familia, alisema mwenda zake atazikwa kuambatana na dini ya Kiislamu. Kesho ndiyo mama atazikwa kabla ya saa 6 mchana, na watakaohudhuria mazishi ni familia pamoja na wale ambao walikuwa wanaandaa swala hili la mazishi na marafiki wachache, ili tuweze kufuata sheria ambayo serikali imeweka ya kuwa watu wasiweze kuwa wengi katika mazishi. Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake na marafiki. Kwenye risala zake, Rais Kenyatta alimtaja mama Sarah Obama kama mfano wa kuigwa aliyedhamini maadili ya kijamii na mtu mkarimu ambaye mchango wake kwa ufanisi wa taifa daima utakumbukwa. Naibu Rais William Ruto alisema taifa limepoteza mtu aliyejitolea na kujituma kwa hali na mali, hasa kwa wanyonge. Kwa upande wake, Raila alimwomboleza marehemu kama mama aliyekuwa kioo cha jamii na ambaye maisha yake yalisheheni ukaribu na maono. Marehemu Sarah atakumbukwa kwa ukarimu wake na wakazi, kwani matendo yake yaliguza wengi, hasa wanyonge katika jamii, ikiwa ni pamoja na wajane na mayatima kupitia wakfu wake wa mama Sarah Obama. Wycliffe Okech nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Siaya. Basi ni wakati wa spoti kama nilivyokueleza awali, na ni kwamba licha ya kusimamishwa kwa michezo yote humu nchini, shirikisho la mashindano ya magari humu nchini linafanya kila juhudi kujaribu kuandaa mashindano ya ARC Equator mwezi ujao. Mashindano hayo ya Equator yaliyokuwa miongoni mwa mashindano ya bara Afrika yatatumiwa kuandaa madereva kwa mashindano ya dunia ya safari rally yaliyoratibiwa kuandaliwa tarehe 24 hadi 27 mwezi Juni. Mashindano hayo ya Equator tayari yalikuwa yamevutia madereva kadhaa wa mabara ya Afrika na Asia. Baadhi yao ni Joy Goss wa Oman, chipukizi wa Kenya Koran Patel na aliyekuwa bingwa wa Uganda Ronald Sebuguzi. Mashindano ya kwanza ya magari kufutiliwa mbali yalikuwa yale ya KCB Machakos yaliyoratibiwa kuandaliwa tarehe 28 mwezi huu, na tarehe mpya ya mkondo huo wa Machakos ingali haijatangazwa. Mechi baina ya timu ya taifa ya soka Harambee Stars na Togo inaendelea sasa hivi katika uga wa Kegue jijini Lome, mchuano ambao ni wa kufuzu kwa kombe la bara Afrika huu. Mechi hii haina umuhimu wowote kwa timu hizo mbili, kwani tayari zimebanduliwa na haziwezi kufuzu kwa fainali hizo zitakazoandaliwa nchini Cameroon mwaka ujao. Mara ya mwisho kukutana Togo na Kenya zilitoka sare ya bao 1-1 mwezi Novemba mwaka 2019. Na nimeona hapa wakati nimetaja taarifa hiyo ya spoti, wale ambao wanapenda spoti umetuma ujumbe mara moja, kina Georges Waka, kina Chris Tairo, kina Daniel Wahome na Sawe pamoja na Deritu wanaitakia Harambee Stars ushindi, sawa na Benson Mutemi pamoja na Mbingo Gideon ambao wanasema kwamba leo lazima Michael Olunga acheke na nyavu.
Naam. Sasa ni wakati wa utafiti mtazamaji, na ni kitu ambacho wengi wanakifahamu lakini kidogo huwa kinachanganya. Kwa mujibu wa myspicer.com ni kwamba ukitaka kujua yai zuri na yai baya unaweza kutumia glasi ya maji. Yai zuri litaingia ndani, litazama kwenye glasi. Yai baya litaelea juu. Kwa hivyo kama una mayai pale nyumbani, ukitaka kujua zuri na baya, basi hili ni zuri, hili ni baya. Rahisi sana. Na nitakomea hapo kwa leo, alafu tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tuweze kumumunya darubini ya Channel 1 kwa mara nyingine tena. Nakutakia usiku mwanana, na kwa sasa na kuacha na utabiri wa hali ya hewa. Kwaheri. Ni wakati mwingine wa utabiri wa hali ya hewa popote unapotutegea jioni ya leo. Natumai mzima. Naitwa Mariambo. Ni usiku wenye mvua katika baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, vile magharibi mwa nchi, ambapo mvua hiyo itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Hapo kesho kutakuwa na vipindi vya jua, lakini hata hivyo hapa Nairobi sehemu za kati tuamkia hali ya mawingu na mvua nyepesi katika maeneo machache, sawa na sehemu za Voi, maeneo ya Machakos, Makindu na Kitui. Vile katika maeneo kanda ya pwani, hususan sehemu za Mombasa, huenda kukawa na rasharasha ya mvua katika maeneo hayo. Kaskazini mashariki mwa nchi hata hivyo vipindi vya jua vitashamiri sawia na sehemu za kaskazini magharibi, zikiwemo sehemu za Samburu na Turkana, ilhali katika maeneo ya Narok na Kisumu tarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo hayo nyakati za asubuhi. Mchana utakuwa wenye vipindi vya jua vile, lakini mvua itaongezeka katika maeneo kadhaa, hususan sehemu za magharibi mwa nchi, ambapo mvua hiyo itaweza kuandamana na ngurumo za radi, tukianzia katika sehemu za Kitale, Kakamega hadi katika maeneo ya bonde la Ufa, zikiwemo sehemu za Eldoret na Kericho. Katika sehemu za Kisumu na Kisii vile tarajie mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi, japo kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vya jua, pia tarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati. Ukanda pwani hali na mawingu, lakini pia kuna uwezekano tu wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache, hususan katika sehemu za Voi, Machakos, Makindu, Kitui na pia baadhi ya maeneo ya Kajiado huenda kukawa na mvua katika maeneo hayo, lakini katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi tutaendelea na vipindi vya jua. Tuangazie sasa viwango vya joto, na vitafikia nyuzi 39 katika maeneo ya Mandera na Garissa, 27 hapa Nairobi, 33 katika sehemu za Lamu na Mombasa. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tutane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwa heri. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration,